inapofika saa 1 jioni kubeba abiria zaidi ya mmoja, awe anawajua awe hawajui, ni marufuku. Hizi ni nondo za habari kutoka Kimgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Katika tukio la kusikitisha linalogusa hisia za wengi, mwili wa kijana mmoja aliyekuwa akitafutwa kwa muda wa siku 3 umeonekana umetupwa msituni, hali inayoacha majonzi makubwa kwa familia, ndugu na jamii ya waendesha pikipiki mkoani Tabora. Marehemu anayetambulika kwa jina la Sigela Hamisi Maulid mwenye miaka 23, dereva bodaboda na mkazi wa kata ya Tumbi manispaa ya Tabora. Mwili wake umekutwa ndani ya msitu wa Matimatumbi uliopo kata hiyo, huku pikipiki aliyokuwa akitumia haikupatikana baada ya kutoweka tangu siku 3 zilizopita. Akielezea tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji cha Tumbi Rajab Hamsini kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kitongoji hicho Molo Johnny wamesema kuwa marehemu alionekana kwa mara ya mwisho tarehe ya 4 ya mwezi huu Januari majira ya saa 1 usiku baada ya kupigiwa simu na mtu anayedai kuwa abiria, kisha hakurejea tena. Wamesema kuwa baada ya kupita muda bila taarifa yoyote juu ya alipo, juhudi za kumtafuta zilianza zikihusisha familia, waendesha bodaboda wenzake pamoja na viongozi wa eneo hilo. Hatimaye leo Januari 6 mwili wake umegundulika msituni ukiwa umefungwa mikono kwa kamba na miguu ikiwa imefungwa kwa mpira. Kwa jina naitwa Rajab Juma Hamsini, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Tumbi. Kupotea kwa huyu mtoto ilikuwa tarehe 4 majira ya saa 1:30. Kijana huyu alipata abiria akamsafirisha. Sasa hakutoa taarifa kwa bodaboda wenzio kujua kwamba ameelekea wapi. Lakini taarifa mimi nimeipata jana tarehe 5 majira ya saa 9 alasiri. Walikuja vijana wa bodaboda wakanieleza kwamba mwenyekiti, sisi mmepungua kiaje? Mwenzetu Sigela Hamisi Maulidi hatujamuona tangu jana saa 1:30. Basi nikawapa kibali cha kuchangisha. Wale vijana walifanya kazi nzuri, wakajichangisha, wakapata hela ya mafuta. Lakini baadaye niliwaelekeza waende kwa afisa mtendaji wa kata kwa ajili ya kupata taratibu za kiulinzi na usalama. Walipofika pale, mtendaji akawapa maelekezo kwamba ikifika saa 24 basi tuandikie barua waende kituo cha polisi. Na kweli ilipofika wakaja kwangu, nikawaandikia barua kwenda kituo cha polisi. Na ilipofika leo majira ya saa 3:30 basi wananchi kwa umoja wetu na mshikamano wetu tulifanikiwa kupata mwili wa marehemu hapa. Nikaenda pale nikakuta wale vijana, nilipowakuta akasema, bwana mwenyekiti, toka juzi si mwenzetu hayupo. Jana tumemtafuta kwa pikipiki lakini hatukuweza kufanikisha. Kwa hiyo tunaomba tupate kibali cha kutangaziwa ili tuendelee kumtafuta. Basi tukagawana makundi 4, wakaorozesha majina kwa kila kundi walipoondoka. Baada ya pale kuna mama mmoja akatoa wazo akasema, sasa mwenyekiti, vijana wote wameenda kutafuta mwenzao, lakini wakitoka kule njaa, hebu turuhusu tupite mtaani tupate unga tuwapikie ugali. Nikasema haina shida. Hasa tupo kwenye mjadala wa kwamba sasa tunafanyaje hawa vijana walioingia msituni, kwamba wakitoka inakuwaje, ndio napigiwa simu kwamba mtu amepatikana. Ndio pale nikachukua bodaboda kuja mpaka hapa. Na kweli hapa tukafika tukamkuta akiwa amefungwa kamba ya manila miguuni na mpira mikononi. Kwa upande wake baba mzazi wa marehemu Hamisi Maulid amesema mwanae alitoka nyumbani bila kubeba abiria yeyote, lakini hakurudi tena hadi ilipodhibitika kuwa amefariki na mwili wake kutelekezwa msituni. Tukio limetokea tangu majuzi yale mida ya saa 1:30. Tukawa tumepata taarifa hizo kwamba kijana ameondoka. Basi ikabidi tuanze kufuatilia. Jana juzi ile ikashindikana, mpaka kufikia siku ya leo ndio tukapata habari tu kwamba mwili wa marehemu umepatikana huko. Alichukua pale wanazungumza kwamba hakuondoka na abiria yote. Inawezekana labda alipigiwa simu tu, labda huenda hakuondoka na abiria yote. Kufuatia tukio hilo, mwenyekiti wa maafisa usafirishaji mkoa wa Tabora Mrisho Shime amewataka waendesha bodaboda kuacha tabia kubeba abiria zaidi ya mmoja, hususan wanaotoka nje ya mji, hasa nyakati za usiku, ili kuepuka hatari zinazoweza kujitokeza. Inapofika saa 1 jioni kubeba abiria zaidi ya mmoja, awe anawajua awe hawajui, ni marufuku. Afisa usafirishaji yoyote kubeba abiria zaidi ya mmoja, na inapofika saa 1 kutoka nje ya mji huko amebeba abiria zaidi ya mmoja,
atakayebahatika kubainika tutamchukulia hatua. Ila tuwaombe wananchi, hivi vitu vinafanyika ni vya watoto wetu. Anauawa mtoto wetu, anayeua ni mtoto wetu, na hawa watu wanafanya hivi vitu tunawafahamu vizuri. Tuwaombe mtoe ushirikiano kwenye jeshi letu hili la polisi, kwenye serikali yetu hii ya Mheshimiwa Rais mama yetu kipenzi. Haihitaji kuyaona haya. Tunawaomba mwe mnatoa ushirikiano kwa pamoja, kwa sababu hili jambo limetokea sio la leo. Leo siku ya tatu. Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoa wa Tabora lilifika eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha kifo hicho na kuwabaini waliohusika. Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware. Tunaopatikana Dodoma karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi, kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote kama vile inchi 5, inchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndio sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.